Wanajihadi wamewaua wanaume 30 katika shambulio la kulipiza kisasi baada ya makamanda wao kufariki katika mashambulizi ya anga ya kijeshi katika jimbo la Bono kaskazini mashariki mwa Nigeria. Wapiganaji kutoka kundi la ISWAP waliwakamata wanaume hao katika kijiji cha Mudu eneo la Dikwa siku ya Jumamosi. Jikina fa ya mtu sosei. Nimeishiwa maneno, nimeshtuka. Inabidi niende kuonana na daktari kwa sababu ninasumbuliwa na shinikizo la damu. Ingawa hatuna la kusema, tunakubali yote. Waliwaua watu 31 na kujeruhi watu wengine wengi. Vijana wenye umri wa miaka 13 au 14. Wazee wawili walifanikiwa kurejea nyumbani. Hali tulionayo sasa, njaa inayoongezeka na uhaba wa chakula, ili walazimu watu wetu kwenda mbali kulima kile wanachoweza kula ili wasife njaa. Kiongozi wa wanamgambo Babakura Kolo alisema watu hao walisafiri kutoka mji wa Ran ulio umbali wa kilomita 80. Kiongozi mwingine wa wanamgambo Umar Ali alisema ISWAP imeshutumu watu waliouawa kwa kupitisha taarifa za vyeo vyao kwa wanajeshi katika eneo hilo. Katika wiki za hivi karibuni, jeshi la Nigeria limefanya mashambulizi ya ardhini na ya angani kwa mafanikio dhidi ya ISWAP na wapiganaji hasimu wa Boko Haram na kuua makamanda kadhaa mashuhuri wa kijihadi. ISWAP ilijitenga na Boko Haram mwaka 2016 na ikapanda na kuwa kundi kubwa katika eneo hilo. Makundi hayo mawili yamezidi kuwalenga raia wakiwatuhumu kuwafanyia ujasusi. Kulingana na Umoja wa Mataifa, machafuko ya wanajihadi yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 40,000 na wengine milioni 2 kuyahama makazi yao kaskazini mashariki tangu mwaka 2009. Machafuko ya wanajihadi yameenea hadi nchi jirani za Niger, Chad na Cameroon na kusababisha muungano wa kijeshi wa kikanda kupambana na waasi. Maureen Medza, Mwanzo TV.